Neno lako limetukumbusha Bwana. Heri mtu anayekaa nyumbani mwa Bwana milele, na andamwe na fadhili za Mungu, andamwe na upendo wa Mungu. Bwana, mara mingi tumeandamwa na visivyo vya kwako, na sasa tunatamani tuandamwe na upendo wako. Tunatamani tuandamwe na fadhili zako. Kila mmoja ako palipo pako, wewe ndiwe mfinyanzi wetu. Katufinyange upya, tuumbie moyo wa ibada, moyo unaokupendeza, moyo wa kubondeka na kufinyangwa, moyo unaokubali neno lako, ili neno hili likatimilika ndani ya maisha yetu. Na sasa Bwana, baraka zetu tukakutane nazo, uponyaji wetu tukakutana nao, rehema zako tukakutana nazo, kufunguliwa kwetu tukakutana nao, Yesu muujiza wetu tukakutana nao. Manake tumeandamwa na fadhili zako, tumepatwa na upendo wako. Asante kwa neno hili likapate nafasi ndani mwetu, likatende kazi ndani mwetu. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya kila mmoja. Kila nafsi tumelipokea, na sifa na utukufu zikakurudia. Kwa Yesu nimeomba.